huzifeka pingamizi, zizusha zo uhasimu. Hamjambo wanafunzi wa darasa la nane, karibuni kwenye kipindi chetu cha leo. Kipindi kinahusu insha ya kumbukumbu. Karibuni. Yusha sumu, ijua po kuitumia. Lugha ndiye mpagazi, mazito kuya hudumu. Hamjambo wanafunzi wa darasa la nane, tunawakaribisha kujiunga nasi katika kipindi hiki cha Kiswahili. Katika kipindi hiki chetu cha leo, tutazungumza kuhusu insha za kumbukumbu. Pamoja nami katika studio ni wanafunzi wawili ambao ni Jane na Kobia. Jane na Kobia, wasalimuni wanafunzi wenzenu. Hamjambo wanafunzi wenzetu. Kama tulivyotaja, kipindi chetu cha leo kinahusu uandishi wa kumbukumbu. Bila shaka umewahi kuwaona walimu shuleni mwako wakiwa na mkutano katika chumba cha kujadili mambo muhimu ya shule. Mkutano kama huo ni mkutano rasmi. Mifano mingine ya mikutano rasmi shuleni ni ule wa kamati ya shule na ule wa wazazi. Kwenye mkutano rasmi, rekodi ya yale yanayotendeka au kupitishwa kwenye mkutano huwekwa. Rekodi hii huwa ya marejeleo ya baadaye wakati maamuzi yanayofanywa mkutanoni yanapotekelezwa. Kwa mfano, ikiwa shule inataka kujenga vyoo vipya, jambo lile litajadiliwa na kupitishwa kisha kurekodiwa. Rekodi hii ndiyo inayompa nguvu mwalimu mkuu ya kuendelea na ujenzi wa vyoo vile. Rekodi ya yale yaliyotendeka mkutanoni ndiyo inayoitwa kumbukumbu. Uandishi wa kumbukumbu za mkutano hufuata utaratibu maalum. Kabla hatujaendelea zaidi, nataka niwaombe msikilize kumbukumbu zifuatazo za mkutano wa walimu katika shule ya Jishinde Ushinde. Sikilizeni kwa makini. Kumbukumbu za mkutano wa walimu wa shule ya Jishinde Ushinde, tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka wa 2005. Waliohudhuria: BL Lemaia, mwenyekiti, mwalimu mkuu; Bwana A Watuha, katibu, naibu wa mwalimu mkuu; Bi Cha Mungai, Bi Ha Ikingi, Bwana A Otieno, Bwana Ha Yusuf. Waliotoa udhuru: Bi Pa Kimani, Bwana S Cherono. Ajenda: kiwango cha elimu, ununuzi wa vitabu, nidhamu, ziara ya walimu na wanafunzi, na shughuli nyinginezo. Kumbukumbu ya kwanza, mwezi wa 5 mwaka wa 2005. Kufunguliwa kwa mkutano. Mkutano ulianza saa 3 kamili. Ulifunguliwa kwa maombi na Bi Cha Mungai. Mwenyekiti aliwakaribisha walimu wote na kuwasomea ajenda. Aliwaomba watoe ajenda nyingine ambazo wangependa zijadiliwe. Kumbukumbu ya pili, mwezi wa 5 mwaka wa 2005. Kumbukumbu za mkutano uliopita. Katibu alisoma kumbukumbu za mkutano uliopita na walimu wote wakaafikiana kuwa hivyo ndivyo walivyokuwa wamejadiliana. Ilionekana kuwa yote yalikuwa yamepitishwa na wakati huo yametekelezwa.
Kumbukumbu ya tatu, mwezi wa tano, mwaka 2005. Kiwango cha elimu. Matokeo ya mtihani wa muula uliopita yalijadiliwa na ikaonekana kuwa masomo yanaendelea vyema. Ilikubaliwa kuwa kiwango cha elimu kiliridhisha na kuwa wanafunzi wengi waliweza kufanya vizuri zaidi ya kiwango cha wastani. Kumbukumbu ya nne, mwezi wa tano, mwaka wa 2005. Ununuzi wa vitabu. Walimu walikubaliana wawe na mkutano mwingine siku iliyofuata wa kamati maalumu ya vitabu ili kuchagua vitabu watakavyonunua kutoka kwa orodha ya vitabu vilivyoidhinishwa na Wizara ya Elimu. Kumbukumbu ya tano, mwezi wa tano, mwaka wa 2005. Nidhamu. Ilikubaliwa kuwa nidhamu miongoni mwa wanafunzi ilikuwa imeimarika. Wanafunzi wachache watovu wa nidhamu hawakosekani. Hata hivyo, majina yao yalitajwa na ikakubaliwa kuwa watakuwa na mkutano maalum ili washauriwe na walimu pamoja na wazazi wao. Tarehe ya mkutano huo ilikuwa iwe tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka wa 2005. Kumbukumbu ya 6, mwezi wa 5 mwaka wa 2005. Ziara ya walimu na wanafunzi. Maandalizi ya ziara ya walimu na wanafunzi wa darasa la 8 kuzuru makaazi ya kitaifa ya Nairobi, mbuga za wanyama na uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta yalikuwa yamekamilika. Mwalimu anayehusika na maandalizi hayo alitoa ripoti kamili ya safari yao. Kumbukumbu ya 7, mwezi wa 5, mwaka wa 2005. Shughuli nyinginezo. Bikemani aliwaaga walimu wenzake rasmi kwa vile alikuwa amepata barua ya kuhamishwa hadi shule nyingine. Kwa vile hapakuwa na shughuli nyinginezo zaidi, mkutano ulimalizika saa 5:30 na walimu wakarejea madarasani. Thibitisho. Mwenyekiti: sahihi. Katibu: sahihi. Tarehe. Natumai mmezingatia kumbukumbu hizo vizuri. Ndiyo mwalimu. Hebu sasa tutazame namna ya kuandika kumbukumbu hatua kwa hatua. Insha tuliyosomewa ya kumbukumbu ina sehemu nyingi muhimu. Je, sehemu hizo ni zipi? Kwanza kuna kichwa. Kichwa kinaonyesha mkutano ulikuwa wapi, ulifanyika wapi na tarehe gani. Kobia, tufafanulie kichwa. Naam mwalimu. Kumbukumbu za mkutano wa walimu wa shule ya Jishinde Ushinde, tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka wa 2005. Hii inamaanisha ulikuwa mkutano wa walimu uliofanyika shuleni mwao tarehe iliyotajwa. Jibu lako ni mwafaka kabisa. Je, mwakumbuka sehemu ya pili ni ipi? Naam. Hii ni waliohudhuria. Inaonyesha majina ya wale waliokuwa wamefika mkutanoni. Inapohitajika, vyeo vyao mkutanoni huonyeshwa kando ya majina yao. Kwa mfano, kando ya jina la mwalimu mkuu panaandikwa neno mwenyekiti wa mkutano ule. Kando ya naibu wake pameandikwa neno katibu kuonyesha kuwa ndiye aliyekuwa katibu wa mkutano ule. Asante sana Jane kwa maelezo yako murwa kabisa. Naomba uendelee kutueleza juu ya sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu inaitwa waliotoa udhuru. Hii inaonyesha majina ya watu ambao hawakuhudhuria mkutano, lakini waliomba ruhusa ya kutohudhuria. Vyema kwa maelezo hayo. Sasa, ikiwa kuna watu waliokosa kuhudhuria na hawakuomba ruhusa wasihudhurie, tutakuwa na sehemu nyingine yenye kichwa waliokosa kuhudhuria. Naam, inaonekana kuwa katika shule hii ya Jishinde Ushinde hakuna mwalimu aliyekosa kuhudhuria mkutano bila sababu. Baada ya kuandika kichwa na pia majina ya waliohudhuria na waliokosa kuhudhuria, tuna sehemu nyingine. Ni sehemu gani hii? Kobia.
ni sehemu inayoitwa agenda. Hii ni orodha ya hoja muhimu za mkutano ule. Agenda za mkutano huu zilikuwa tano. Nazo ni kiwango cha elimu, ununuzi wa vitabu, nidhamu, ziara ya walimu na wanafunzi, na shughuli nyinginezo. Asante Kobia. Baada ya agenda kuorodheshwa, watu waliokutana huanza kujadiliana hoja hizo za agenda. Kila hoja hujadiliwa mpaka uamuzi ufikiwe. Uamuzi ufikiwapo, lililofikiwa huandikwa chini ya kichwa chenye neno kumbukumbu. Neno hili huandikwa kwa kifupi, yani kumb. Kitone hutiwa baada ya kuandika kwa ufupi. Insha ya kumbukumbu ilipokuwa ikisomwa, nilisikia namba fulani zikisomwa baada ya neno hilo. Ni kweli kabisa. Kuna nambari zinazofuatia neno hilo. Nambari hizo husimamia au kutambulisha hoja yenyewe. Kwa mfano, kumb, 1505 kufunguliwa kwa mkutano. Hii inamaanisha kumbukumbu hii ya kufunguliwa kwa mkutano ni nambari 1505. Hivi ni kusema ilikuwa ya kwanza kujadiliwa mnamo mwezi wa 5 mwaka wa 2005. Kumbukumbu ya pili itakuwa na nambari 2505. Je, ya tatu itakuwaje? Kobia. Kumbukumbu ya tatu itakuwa na nambari 3505. Vizuri sana. Kwa kawaida, baada ya maneno machache ya kufunguliwa kwa mkutano, jambo la pili huwa ni kusomwa kwa kumbukumbu za mkutano uliopita. Husomwa ili kuzidhibitisha. Baada ya kusomwa kwa kumbukumbu hizo, watu angalau wawili huthibitisha kuwa ni kweli hayo ndiyo yaliyojadiliwa. Agenda za siku huanza kujadiliwa. Basi sehemu ya insha ya kumbukumbu iliyobaki huwa ni rahisi kuandika. Hii ni kwa kuwa mwandishi atakuwa anazingatia agenda, na kwa kila agenda anaandika kumbukumbu yake. 3, 5, mwaka wa 2005, kiwango cha elimu. Basi mambo yaliyojadiliwa kuhusu kiwango cha elimu yataandikwa chini ya kumbukumbu hiyo. Kila agenda iliyobaki itakuwa na kumbukumbu yake. Wanafunzi wa darasa, mnaweza kuziorodhesha kumbukumbu zote mkizingatia agenda? Fanyeni hivyo sasa. Ziorodheshe kumbukumbu zote ukizingatia agenda. Naam mwalimu. Zitakuwa kama ifuatavyo. Kumb 4, mwezi wa 5, mwaka wa 2005, ununuzi wa vitabu. Kumb 5, mwezi wa 5, mwaka wa 2005, nidhamu. Kumb 6, mwezi wa 5, mwaka wa 2005, ziara ya walimu na wanafunzi. Kumb 7, mwezi wa 5, mwaka wa 2005, shughuli nyinginezo. Vyema kabisa. Uandikapo kwa kifupi yaliyosemwa chini ya kila kumbukumbu, utakuwa karibu ukamilishe insha yako. Yani,
utakuwa umekula ng'ombe mzima ukabaki mkia tu. Je, utashindwa na mkia? Hapana. Naona mwalimu unataka tukueleze mkia ni upi. Sawa kabisa. Hii ni sehemu ya mwisho ya insha ya kumbukumbu, nayo inaitwa thibitisho. Hapa mwenyekiti na katibu huandika kila mmoja jina lake na kutia saini zao na kisha kuandika tarehe. Jambo hili hufanya kumbukumbu ziwe halali kurejelewa baadaye. Maelezo yako ni sahihi kabisa. Hili nalo linathibitisha kuwa sasa mnaweza kuandika insha ya kumbukumbu. Asanteni. Katika kipindi cha leo, tumejifunza kuhusu insha za kumbukumbu. Tumesema ina sehemu sita muhimu. Nazo ni kichwa, waliohudhuria, waliokosa kuhudhuria, ajenda, kumbukumbu, thibitisho. Nitarudia. Kichwa, waliohudhuria, waliokosa kuhudhuria, ajenda, kumbukumbu, thibitisho. Na huo ndio mwisho wa kipindi chetu kwa leo.